Babalao TV 2025 ndiyo tofauti yetu. Wa ofisi ya zoni ya kwanza ambao ndio niye jamii ya zoni ya kwanza, tungejipigia makofi. Mlitumaini na mlituamini na kutuchagua 2021, samahani alikosea, na leo tumekamilisha lengo lenu na hatujawahi kuwaangusha. Karibuni zoni ya kwanza. Imeandaliwa na kusomwa na mwenyekiti wa zoni ya kwanza ndugu Steven Balezi Chance Robert, leo tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Zoni ya kwanza hoye. Hii ni risala ya uzinduzi. Risala ya kwanza ilikuwa ni ya zoni ya kwanza kwa jumla. Ofisi ya zoni kambini Nyarugusu, tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Risala ya uzinduzi wa ofisi ya zoni ya kwanza. Ndugu mgeni rasmi, risala ya uzinduzi wa ofisi ya zoni ya kwanza. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari tena za muda huu. Salama. Awali ya yote tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusaidia kukutana leo tarehe 10 kwenye. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili la ofisi ya zoni ya kwanza limejengwa tangu 2007 na shirika la Division Tanzania kwa lengo ya kuendesha shughuli zao za livelihood kwa upande wa vijana, ila hawakumalizia ujenzi huo na likabaki kama boma, walilitelekeza. Kwa muhula wa mwenyekiti wa zoni Mama Ikodi Jamba, aliomba jengo hili kwa ofisi ya mkuu wa kambi na ofisi ya UNHCR, samahani ya kumalizia, na aliruhusiwa kuendesha shughuli za kiofisi, ila jengo lilikuwa tu na milango bila madirisha. Kwa muhula wa mwenyekiti Benjamin Alimasi 2018-21 ndipo ziliwekwa madirisha za mbao kwa chumba kimoja tu. Kwa muhula wa kwetu ndipo tulifanya marekebisho jumla, kukarabati paa, kujenga ukuta uliokuwa haujamaliziwa upande wa huku, kuweka dirisha zote, kuweka simenti chini, kupaka rangi, kuweka plafo. Jamani, sikujua plafo mkiswahili. Kuweka mfumo wa umeme, kwa ukiingia huko ndani tena tuna mfumo wa umeme, na kufanya mageuzi kwa jumla. Mbali na hayo, pindi nimechukua nafasi nikiwa kaimu zone leader, nilifanikiwa kujenga 2019 ofisi ambayo iko pale karibu na ofisi ya Sungusungu, ambayo tayari na yenyewe ilijengwa 2019. Ndugu mgeni rasmi, ukarabati huu ulianza rasmi tangu 2023 na ofisi ya zone iliteua wazee wa baraza ambao ni mzee Kasuku na mzee Fikiri, kwa sasa yupo Marekani, walisimamia ukarabati wa chumba cha kwanza. Kiukweli walijituma na hatimaye waligabizi jengo hilo 2024. Jamani, tungewapigia makofi wazee. Michango ya ukarabati wa chumba hicho kwa asilimia kubwa
kilitokana na makanisa na misikiti ya zone ya kwanza, na nguvu nyingine ilikuwa viongozi, polisi na jamii ya zone ya kwanza. Baadaye ofisi ya zone ilimteua ndugu Ndeke Masudi, mwenyekiti wa kijiji cha Siwan, kuwa msimamizi wa ujenzi wa ofisi ya zone ya kwanza, ambaye alifanikiwa kujenga choo ambayo iko nyuma yetu ya ofisi na kumalizia ukuta huu wa chumba cha pili. Mungu ambariki. Makofi kwa ajili yake. Yuko pamoja nasi? Hajafika. Ilipofika Disemba 2024, mimi binafsi nilichukua nafasi ya kusimamia ukarabati wa chumba cha pili na maboresho ya nje kwa jumla. Michango mikubwa ilitokana na ufadhili toka jamii ya zone ya kwanza, wadau mbalimbali ikiwemo polisi, umoja wa makanisa, makundi mbalimbali. Dr. Babalao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.